wananchi wa kijiji cha Mnunguna mkoani Singida. Hai hoi! Hai! Hai hoi! Hai! Safi. Hai. Namkaribisha mwenyekiti wetu hapa. Kuna ujumbe ambaye ameupata. Natumaini kwamba atatufikishia wananchi wake ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachojiri. Alafu tuweze kufata ambavyo alivyotuagiza. Natumaini kwamba tuombeni masikio yenu kwa mara moja ili tuweze kumsikiliza. Alafu tuweze kufata kwa haya ambayo atakatuambia. Bwana mwenyekiti, karibu sana. Asante. Karibu. Wananchi wewe. Oye. Wananchi wa Mlunguna wewe. Oye. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji cha Mlunguna mkoani Singida. Maagizo yaliyotoka kule juu, haki iende sawa, mume na mwanamke iende sawa 50-50, kwa sababu kuna vijana hapa sijawaona wawili kwenye kikao hiki. Namaanisha kwamba wale wangetokea hapa wangenipa mwongozo. Lakini je, nyinyi mlivyofika hapa, nashukuru sana mlivyofika kule, mtakapofika kule mwaeleza na wenzenu haki iende sawa 50-50. Ah, swali. Karibu kijana. Mwenyekiti, mwenye swali. Swali langu, umesema kwamba haki iende sawa. Sijaelewa maana haki iende sawa ni nini? Sawa sawa. Na 50-50 ikoje yani? Imekaakaaje? Maana 50-50. Sijaelewa, nilikuwa naomba nieleweshe kidogo. Haki iende sawa. Sasa. Mwanaume na mwanamke, zamani watu walikuwa wanapiga wanawake, akifika wapi anampiga. Sasa hivi sheria iliyotoka kule juu, hamna kupiga mwanamke yote, mwanaume na wewe hamna kutukana na mwanamke, kila kitu yende sawa. Ukiwa na mia change ya lako 50-50. Sasa ngwanya wo matwende sawa. Na never adiune kwa acha ibikarero nyuma lehonge sawa. Mwenelewa jamani? Haki sawa hii. Nasikia kuna 50-50. Ama wanawake wananyanyaswa. Wananyanyaswa kinamna gani? Mbona nguo wananunuliwa? Viatu wananunuliwa, matumizi yote wananapewa. Leo wamenyanyaswa kivipi? Au haki sawa ki 50-50 kivipi? Manyanyaso haya yanayotokea ni kwamba vijana sasa hivi wamekuwa ni watu ambao watukutu sana. Kuwabaka hata wake zao. Pia vile kufikia toa kuwapiga pasipokuwa na kosa la muhimu. Na hatimaye kuwafukuza kwenda majumbani kwao pasipokuwa na hata kufuata sheria. Kwa hiyo hii 50-50 kwamba mwanamke awe na mheshimu mwanamume na mwanamume awe na mheshimu mwanamke na hata watoto wetu na hata kwa wazee wetu pia. Kwa hiyo ndio maana ya kutamka kwamba neno la 50-50 tuweze kuja kuifuata ule vile inavyotakiwa. Nadhani mmenielewa vizuri. Nina swali lingine. Tangia zamani Rais Nyerere tangia tawale, hatujasikia masuala ya 50-50. Hivi 50-50 imetolewa na nani? Vijana siku hizi mbona mnaua dunia? Mnatudanganya 50-50. Imetolewa na nani hilo swala? Tunataka tulitambue leo ili na sisi tuelewe vizuri. Nyerere mwenyewe hajatuambia hivyo. Nyinyi mmeaya mmeokotea wapi? Ningoa nyamu kikawe ke jibu la komu nyapa. Khangira wanya mambo mwenyerere, irungo ya mambo mwenyerere. Khangira mure mara mukhono, irungo uri mana zana ya kisasa. Uganda na kisasa. Khangira mure maheke mwedo, irungo anuvele mapaka ya 60. Khangira mwisha nyumba ya marembe, irungo mwisha nyumba ya mabati. Unaonaje kuendelea? Ndio maana kwenda 50-50 sababu uhanga magunia 20 kwando ndio njama moja moja mgari uhaya kutoka na shilingi 10 umu kama wagodi wa mkoba magunia gope ujio gere wa mkoba
magunia yafa mukoba je unamunyanyasa na umunyanyasa no mwana wa manka wimbie nina wafati umuro sitare kumurona ndwani hele wanyora ntwi kunu walinjawe kwa mataka kunu waendo hongea gonji umureka wamona mukama koti muntu ndio kugira ni walinjito itungerele 50 kwa 50 mwe 100 vena usike na 100 iswali yanina kujibule simu yamba. Sasa ninafunga kikao kwa kanisa ni hanya kama na wasia mwisho gareye nini ndio mwenye kiti wa mununguna wananchi anesa mota kaina ni mjane mjie kizazi kijene kijenga mwisho nafunga kikao. Mswaki kwa dawa? Zidu watumia Afrika mswaki hivu hivu. Mama Sofia. Meno wangu magumu wa? Yani mwaka huu nimelima mahindi hafu ayataki kubebeshwa. Nye mahindi nye mtakuwa hamzari nye mtakuwa tasa nye. Miaka miwili. Hamtaki nye kuzaa. Wewe Sofia? Wewe mama Sofia wewe? Yaani mpaka mimi natumia saka mboa sasa sio? Au sikiliza nikwambie. Umeshaanza kabisa. Mimi bado naendelea kupiga mswaki unakuja kuniambia habari za hela ya matumizi. Wewe umeshadikana na mwenyekiti wako wewe? Ndio mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti alichosema cha ajabu kipi? Cha ajabu? Ndio. Kitendo cha kwenda kupiga ngoma barabarani mnapiga ngoma tu. Wewe na mwenyekiti wenu? Mwenyekiti alichokiongea ni cha sahihi. Ndio. Sasa kama sahihi sio hakisawa, sio sawa sawa. Nenda sasa kamdai mwenyekiti wako sasa hiyo pesa ya matumizi. Yaani mimi nitoke hapa nenda nikamwambia mwenyekiti ile ya matumizi yanipe na kati wewe ndio mume wangu na wewe umenioa. Nimeshasema mimi. Ndio. Kitendo cha kwenda kupiga ngoma huko barabarani sio nini nini mnapiga ngoma mnafikiri mimi nilipenda?
Kwa hiyo kipi mwenyekiti alichofanya cha? Alichokifanya? Si mahaki sawa, si masawa sawa, si ni na nini huko? Mnapiga ngoma tu kuzalishana tu barabarani huko. Ala? Sitoi hapa mimi hela. Mwenyekiti, sasa nisikilize. Kwa mwenyekiti mimi siendi. Na mwenyekiti mimi hajanioa. Wewe ndio umenioa na wewe ndio utakayenipa pesa ya matumizi. Upo mpaka hapo? Eh. Ndio. Mimi hapa nasema story kwa kuwa wewe huna hata haya. Huna hata mahindi yameshindwa kubebesha. Wewe asubuhi asubuhi mimi napiga mswaki unanifuata. Si ungesubiri nikaendelea na mswaki wangu kama kawaida. Sasa mume wangu, mimi ndio Mungu wa kusema mahindi ni yatengeneze. Kwanza kazi ya mahindi mimi hainihusu. Kazi ya mahindi inakuhusu wewe. Mimi kazi zangu ni za ndani. Za ndani? Ndio. Kazi ya shambani hainihusu mimi. Na wakati jana mlikuwa mnasema mnataka mtu saidie kazi. Hiyo sawa sawa mnaoita sawa sawa na mwenyekiti wenu. Ndio. Sasa umesha niboa. Hapa sitoi hela wala cha nini. Unavyoona hapa najiandaa kupiga mswaki. Nataka niende huko kwenye kijio changu cha umbea kule. Eche. Naenda kwenye fursa. Naenda kwenye fursa eti? Jana si mlikuwa kwenye fursa kule? Na mimi naenda kwenye fursa. Aya, sasa nakwambiaje. Wewe nenda. Shika kwanza, shika. Bao. Aya. Sijakataa. Wewe nenda kwenye hizo fursa zako, alafu ukirudi ndio utakula hizo fursa sasa. Na wewe ndio utakuta utajiji huu. Nikute hapo msosi. Bao. Kazi tu kwa mambo matumizi huku mnadai vitu vyenu mnavyovitaka na msingi. Alafu mkaji kuleta nani hapa? Chakula. Ala? Tena mimi naenda zao. Shamba. Wewe? Nimemwacha mama watoto nyumbani, mimi naelekea shamba. Sikiliza sasa nikwambie. Sasa hizi uwezekana shambani na mkoko mamacha nyumbani. Haitakiwi. Kile kikao alicho ambacho sasa Jafari kwa kufika. Walizungumza nini? Ah, kwa hiyo hiyo kikao ndio kilikuwa kwamba kinamaanisha nimbebe mke wangu nimlete shamba. Hivyo hivyo. Basi sasa ndugu yangu Mfalume, mimi kuanzia leo naenda kumchukua mke wangu anakwenda shamba. Haje alime hapa. Sawa sawa. Sawa ndugu yangu. Mimi naomba niwahi kwenda nyumbani. Nashukuru sana kwa kukuona. Na shamba naendeili kwenda. Naenda nyumbani. Mimi naelekea huko. Wapi sasa unakwenda ndugu yangu? Naelekea huko hivi. Basi ndugu yangu sawa. Shamba sijafika. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwanamke umezidi kunifuatilia sana na nishachoka mimi. Kwa sababu haiwezekani mimi niende shamba wewe nikuache nyumbani. Sasa mimi niko kwa nini mimi niende shamba kufanyaje? Uende shamba kufanyaje? Kwani watu wanaenda shamba kufanyaje? Kwenda kulima haiwezekani mimi nakuacha nyumbani bila ya kazi. Sawa? Kama haki haki sawa. Sasa mimi wangu nikuulize swali. Kazi za nyumbani hizi zinakuhusu nini? Mimi si mwanaume na wewe ni mwanamke. Haki sawa. Mwanaume tukwenda shamba. Haki si sawa. Mlinganganie sijui yuko mwenyekiti hapo. Haki sawa. Kwa hiyo tatizo lako mume wangu. Yaani vambia basi haki sawa kaona mimi niende shamba. Mimi siendi shamba. Nakwambiaje? Nakwambia shamba utaenda kwa sababu wewe mwanamke unazidi kunifuatilia. Uende shamba? Yaani wewe mwanamke naona unazidi kunipanda kichwani.
Ndio ukinisogelea kichwa nitakushusha kwenye pua kwa sababu wewe umezidi. Kwa hiyo. Sawa. Uende shamba. Yaani kwetu mimi kwake hata ile jembe tu sijui kushika. Hata kama hujawahi kwenda kushika jembe, mimi ninakaa nyumbani naosha vyombo. Ah, nioshe vyombo wewe uende shamba. Swala la jembe rafiki yangu mimi siendi mume. Kwa sababu ukinikoma utanizoea tena. Tena unikomae. Umenisahau. Nikukumbuke baba taifa. Kwetu ulinikuta nalima. Hata kama sijakukuta kwenu unalima, inabidi uwe unakwenda shamba. Mimi nakaa nyumbani. Niende shamba. Eh? Hivi wewe unakaa hapa nyumbani baada ufanye kazi unaweka sufuria namna hii? Nije nioshe mimi. Sasa kutoka shamba unisaidie. Kwa hiyo kazi zote za nyumbani nifanye mimi, wewe uwe umelala, si ndio? Mimi nimechoka mume wangu eh. Ndio kwanza asubuhi hata sijafanya kazi yote hapa nimetoka tu msalani. Tena wewe mwanamke usipende kunizoea na tena uvi usinikome. Kwa hiyo nikitoka shamba nije nikusaidie sufuria hii. Eh, mimi si mkeo unanipenda au? Hata kama kupendana ndio sio hivyo, kwa sababu mnadai haki na mimi nadai haki yangu. Mimi shamba siende kwa kweli. Na nakwambia shamba utaenda. Kama hauwezi kwenda shamba utaenda kwa mama yako. Nilijanishakwambia. Mimi nifanyeje? Mimi najua kuolewa kwa chika sijui. Sasa wewe ungangania hii nyumba alijenga baba yako? Alijenga baba yako? Mali umeshanitolea hairudishwi na mimi sirudi kwetu. Na nakwambiaje wewe mwanamke umezidi kuwa na uo weusi wako hadi weusi. Wewe upi wako kama papai la kuiva. Hey. Nakwambia nitakutumbua. Na bado. Nitakutumbua kama jipu. Nakwambia na bado. Tuna simtumbulie maji hadi maji. Usimtumbulie macho. Nitakuja nikutandike. Hapa shamba siendi. Shamba utaenda. Utake usitake shamba utaenda. Mungu mimi shamba siendi. Wewe nakwambiaje? Wewe jifanye wewe mwanamke unajua sana kuongea. Lakini nakwambia hivi shamba wewe utaenda. Wewe unajifanya mwanamke mzuri sana. Shamba nakwambia utaenda. Muone. Uende shamba. Mimi kutoka kwa gatu limi afu nakuja kulimishwa kwa mwanaume. Vipi shoga za asubuhi? Mhm, na vipi? Tuko karibu. Asante shoga yangu. Mhm. Majanga tu. Majanga. Nimeambiwa niende shamba leo. Eh? Sio hata nafanyaje. Lakini shoga yangu, yani afadhali hata wewe kuliko mimi. Yaani humu kila kukicha afadhali ya jana. Yaani kwangu ndo nahisi mateso ni makubwa kabisa. Kwa hiyo tunafanyaje? Unajua nini? Hapa cha msingi ni kujadili hili swala. Niambie sababu tutaenda kwa mwenyekiti. Ngoja niende shamba. Nikirudi tutakuja kujadili ili tuende wapi? Kwa mwenyekiti. Ili swala shoga yangu tutakufa kwa hali. Itamani toka ile siku juzi ile alivyoongea ili swala la haki sawa. Imekuwa majanga. Ni kweli. Mwanaume hataki kwenda shamba. Mwanaume kumwambia hivi anagoma. Mimi siku hizi mmeangu paka magauni anavaa. Mwisho wa siku tutaachika. Mimi nitaumia mikono tu bure maana kule kwetu hatulimi. Nikwaga nateremsha. Na kuleta kwa mwanaume ananiambia nikalime. Yaani wewe acha. Yaani mimi hapa ndo nimechoka, yaani sina hata hamu. Yaani hamu sina, nimechoka. Hasa kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu? Yaani mimi naona cha msingi ni kwamba tukae tujadili ili tunalifikishaje kwa mwenyekiti. Sasa shoga yangu. Baadaye basi. Ngoja niende shamba. Ngoja usipe miogo usisahau. Sofia, usijua kwanza mwana babako. Unasikia mamako? Unasikia mwanangu? Sema toto ajia kama za baba. Mwako na kukwete. Sama. Mwambia kama utasoma mwanangu. Utasoma, eh? Usipate tabia za nani? Baba. Yei! Leo mko kwa wapi leo? Sofia. Salimie. Marhaba. Hujambo? Mama Sofia. Mbona unataka kuniwao? Eh? Naona mambo mazuri hapo. Mama, kama sisi kule kwetu kwa hapa. Mama Sofia. Mama Sofia.
Mama Sofia, nasema hivi. Humu ndani huwezi kaa tena. Mimi na wewe basi. Huwezi kufanya utumbo kama huu hapa, alafu unasema unaniita mume wangu. Mume wangu, mume wangu. Mimi na wewe basi. Basi nataka uende nyumbani kwenu. Nini? Mume wangu. Wewe una chakula tu. Nimeshasema. Sitaki nikupige. Kama unavyosema wenzio. Sitaki. Lakini mume wangu, sasa ndiki mimi nifanye nini? Ela nikachukua nikaite. Mama Sofia. Mlango wa. Kama nitaka Mama Sofia, nitaandika hapa. Hapa tunafanya kuzidisha.
Shukuru Mungu, muomba vyote. Eh, ndio maana leo nikaamua kuja hapa kwako bwana. Eh, asante. Sasa bwana ndugu yangu. Ndio. Ndugu yangu yeye miayo. Hivi unataka mwanangu Sofia aone kuogopa? Ah, ndugu yangu unajua huko nilipotoka wifi yako ajapika. Ehe. Ndio maana nikaamua kuja kwa jamaa mfalme ili uje unipikie chakula, bado unipikie. Nije nile chakula wewe. Kabisa. Sasa wewe, mimi ninachosema hapa, hamna chakula, chakula kinapatikana huko. Huko. Kituo cha polisi, sio hapa nyumbani kwangu. Sasa bwana mfalme, mimi ngoja nikuulize swali moja. Kwanza shemeji yuko wapi? Ah! Shemeji yako, mimi nimeshamtimua zamani. Umemtimua? Eh! Shemeji yako, mimi kashani uzi. Na siku ya leo hapa nilikuwa nawaza. Nilikuwa nawaza kwenda kule kwa Madiba. Mwenyekiti kashani kera kabisa. Unajua bwana mfalme, hiki kitendo cha mwenyekiti kuwaruhusu wanawake wawe wanadai haki yao sawa, hiki kitendo sio kizuri. Mimi nimeshtuka. Mwanamke mimi kufika anatingishia hivi. Nimelia sana usiku. Umelia? Nimelia. Sasa ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu mimi sitaki kumpiga yule mwanamke, kwa sababu mimi najijua hasira zangu zinakujaga ovyo. Hasira zangu zikija ovyo, mimi huwa na jamba sana. Eh? Naogopa kumaliza mazingira. Eh? Kwa sababu nikijamba nitaharibu kijiji chote. Eh? Walai tena. Mamangu mdogo shangazi yake mimi. Sasa siku moja pia tuchukue ufyuzi wako tumpelekee mwenyekiti. Atafurahi na yale mapengo yake. Mm. Na hakikisha mpaka itakuwa barabara. Eh? Kwa sababu mwenyekiti haiwezekani mimi akanifanya mtoto mdogo. Yeye hatujui kwamba sisi tunapokea misaada kutoka huko kwa Madiba. Eti kwa Madiba. Ule nchi ya jirani ile. Sasa ndugu yangu mfalme. Naam. Kwanza hapa mwanzio tangu asubuhi sijala chakula. Mm. Sawa. Mm. Mungu mipango yake, hebu nifanyie kidogo maji ya kunywa huko ndani. Sasa? Naam. Wacha kama maji ya kunywa hauna shida. Basi sawa ndio. Lakini usipike kelele sana. Mwanangu analala. Akisafia. Eh. Basi mimi nitakutania. Hauna shida sasa. Basi sawa. Hai. Okay. Thank you madam. Nilisomaga na sasa Kiingereza. Katika maisha ya siku hizi, wanaume tuna kazi. Kazi ya kuwalea hawa wanawake. Mimi nikipata hasira tutamtafuna kama biskuti. Wako yani mimi. Hizi kamfukuza mke wake. Mamangu mimi nitamtafuna kama biskuti. Anijui vizuri. Yani nitamtafuna kama biskuti. Mimi anijui vizuri. Njoo nao ni mawaka. Mimi nakwambia kabisa ndugu yangu, huyu mimi nitamtafuna kama biskuti. Mfalume. Hmm? Abasi ayo maji ndugu yangu. Ayo maji bwana maji. Ah. Aisa. Kwa kweli nilikuwa na kiu. Ayo maji yenyewe yameisha. Eh? Maji yameisha. Sasa maji yameenda wapi? Mimi nimekuletea maji. Ah, wewe ndugu yangu, unaona siku hizi mimi nina mgomo kutokuvaa viatu. Eh? Nikiona vile viatu ambavyo amenunulia mke wangu najua anaanza tena kudai haki. Sitaki. Sitaki na wewe. Kwa hiyo umeshatosheka na maji au bado? Sitaki tena maji. Ah! Tena naona unataka kunifukuza kwangu na kwangu usije. Kwa sababu unaona unanivunjia heshima. Ah! Sisi wote bwana wa Tanzania. Hamna sababu ya kugombana. Nitakuwa kizegi maji wewe, hadi nitakuwa kizegi. Nitakuwa zige, matusi sige. Nitakuwa zige, mama yangu. Wewe maji uniletee mimi. Unaona mpaka nakosea kuongea kwa sababu mimi nina hasira. Mimi nina hasira ndugu yangu. Mimi nimekuletea maji, maji umekunywa, umetosheka, shida nini? Mimi naona wewe unataka tu kunichanganya ili mambo mengine yaende vibaya. Umeona? Eh? Unataka tu mambo mengine yaende vibaya. Mimi nakuja nikupige kofi la uso. Ah. Ndio nikupige kofi la uso, unajua nina hasira. Afu nina uchungu japokuwa sendi kliniki. Sendi leba, nitakupiga. Ah! Ndugu yangu,
Unanitia mashaka. Tena una basi sikuzaliwa nani? Wapi huko anasema waga wazungu wapi? Uko Uingereza huko. Ningezaliwa kwa Obama, yani ningekutesa wewe. Sasa sikiliza. Wewe bwana naona una lolote. Sawa. Maji yangu makunywa na matosi unaniletea tena juu. Mimi maji sijanywa. Unajua kikombe hiki nani ameniletea fujo zako bwana? Usiniletee fujo. Mimi naomba niende kwa mke wangu nikazungumze naye. Wewe una mtoto nyumbani? Mimi mke wangu mtoto ana. Niende nikazungumze naye. Hiyo ndio jambo la busara. Lakini ongelee mapema. Kabla mimi sijaenda kwa Madiba. Wewe ujio kwa Madiba, sijui ujio ndio kwenda kwa Madiba, itakuwa vizuri. Ngoja mimi niende basi ndugu yangu. Tutaonana baadaye kule kwenye nani kule. Kijiweni huko. Kwa kijiweni? Ya. Of course. Akili kidogo mke wangu kaondoka nayo ile. Nilikuwa nayo kunipeleka barabarani. Nilifungia moja akili iko ndani nitakupunguzia. Ngoja mimi niwahi. Nielekee huko, nikamfuate shemeji yako na nikazungumze naye. Sawa. Sasa ngoja mimi nikuache, lakini tabia yako ambayo umenifanyia mimi sijalizika nayo haiwezekani. Nikaja hapo ukaniwekea maji. Wewe ukanywa mwenyewe. Maji umekunywa na umetosheka. Wewe ndugu yangu mchoyo sana. Sasa kama wewe ni mchoyo, mimi nitakuonesha. Na ngoja nikapiga mazoezi huko ninakoelekea. Yaani nikikurudia hapo, nitakufanya vibaya mimi. Sasa enda kumsalimie. Wewe endelea tu kunifanyia hivyo hivyo. Nije nikunani nitumbulie tu nani. Shauri yako. Unajua mke wangu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Leo nimeamua kutokwenda kazini kwa ajili ya kukaa mimi na wewe tuzungumze. Kipi hicho? Mke wangu, mimi nimechoka kukaa peke yangu nyumbani mimi na wewe tu. Kwa hiyo mke wangu, mimi nahitaji mtoto. Mtoto? Mungu saidi sipo tayari kuzaa. Kwa hiyo kama hauko tayari kuzaa, kwa nibebe mimi mimba nizae? Sio hivyo. Ila ndo kwanza miaka miwili tu. Mimi sasa sitaye. Sisi kwa mila za kwetu, mwanamke ukifunga naye ndoa wiki moja anatakiwa abebe mimba. Mimi na wewe tumekaa miaka mingapi? Hata ilikuwa enzi zile, sasa hivi mmeoa. Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa kiburi wa kunijibu kama unavyotaka wewe? Mimi mume wangu sasa sizai. Kwa hiyo kama saizi unaniambia mama nichukue nini? Jembe. Nikalime, nikizaa itakuwaje? Sasa mke wangu, wewe utaki kuzaa, nizae mimi, nibebe mimba mimi? Sio sasa hivi, yani tunakaa paka miaka mitano ndo nizae. Sasa hiyo miaka mitano mimi nataka uchezwe chezwe hizi ndevu, nimechoka. Kama wewe utaki kubeba mimba, basi inabidi nibebe mimi. Nizunguke katika zile siku zangu ali siku zenu zile ambazo mnazozungukaga na mimi ili nibebe mimba. Wewe utaki kubeba mimba? Beba. Kwa hiyo nataka nibebe mimba mimi. Toka lini ukaambia mwanaume anabeba mimba? Sasa kama utaki kubeba wewe, mimi nitabeba. Sawa? Sitaki kubeba. Aibu mume wangu. Ikiwa aibu basi iwe hiyo hiyo aibu, lakini mimi mimba nitabeba. Usitaki kubeba mimba? Nitabeba mimi, naweka tumboni. Haya basi beba hiyo mimba, mimi yule mtoto nitakulea. Sasa utanisaidiaje kulea wakati mtoto nimebeba mimi? Haki sawa mke wangu. Kwa hiyo unaninyanyasa lakini unataka nife. Lakini mume wangu, mimi ningebeba lakini wewe mtoto usingemlea au? Unajua wewe mwanamke usitafuse sababu nikaenda kukubadilisha wewe na masesa sokoni. Na kubadilisha na nyongeza sokoni wewe mwanamke. Jaribu. Wewe mwanamke? Jaribu. Tena usisubutu. Yaani usisubutu, nitakuja nikubadilisha na masesa. Hey, jaribu. Kama utaki humu kuishi humu ndani useme. Nakwambia hivi mume wangu. Hapa mimi kuzaa baada ya miaka mitano. Kifikishe miaka mitano ndo nitazaa. Sasa wewe unataka kubeba mimba, beba, zaa. Wewe si jeuri? Wewe ni jeuri, lakini hivi leo mimi nashinda nyumbani hapa. Nataka hivi, haki sawa. Beba ndoo ya maji na mimi nibebe ndoo ya maji. Twende kisimani. Hayo ndo mahaba mume wangu.
lakini ndio sasa utabeba wewe, ila mimi nakusaidia tu kuchukua naye na kupeleka kisimani, si baby. Eh. Naomba twende. Mimi siku hizi nimekuwa bodi. Sawa. Naomba tubebe hivi vitu tuingie ndani. Sawa. Usinitumbulie maji. Usinitumbulie macho hapa. Takuja nikutandike mimi. Na ubebe mtoto. Hadi mtoto. Ubebe mimba. Ni baby paka miaka 5 nimeshakutoa. Wewe mwanamke unataka tu nikufumue mimi. Na mimba utabeba. Naomba twende kisimani. Naomba twende kisimani. Mimi mwanangu mimi sikupenda na umevaa viatu vyangu. Nguo zangu afu nikuangalie tu tuongozane mguu mmoja mguu pili. Kwani mke wangu si nimependeza jamani? Kwani si mabadiliko? Ni hivi mume wangu nguo zangu kazivue. Abadilisha nguo. Sasa kama utaki kwenda kisimani na ulikuwa ujui mimi naenda wapi. Wewe utaki kubeba mimba. Ehe. Sawa. Safari yangu mimi leo naenda kupima mimba. Naenda kliniki. Kliniki tumbo lenyewe hivi. Kwani mke wangu tumbo langu kwani lina nini? Kwani nashindwa kubeba mimba na mimi? Toka lini mwanaume akabeba mimba? Mwanaume anabeba mimba, nataka niende kliniki niwahi kwenda kliniki na mimi nipewe huo. Toka lini mwanaume akaenda kliniki mungu hivyo sikuizi nini? Na mimi nikaenda nikapewa mpango wa uzazi na mimi niwe na mimi katika zile siku 35 na mimi niwepo mmoja wapo. Kliniki sio naenda kliniki hainihusu. Mimi nguo sivui na kliniki nakwenda. Kavue nguo zangu. Siendi. Siendi kuvua nguo, naenda kliniki. Hata kama nguo mnunulia wewe, sio kucheki yani full kuanzia juu mpaka chini. Viatu vyangu. Si haki sawa mke wangu. Haki sawa mpaka kwenye nguo zangu? Eh. Mimi toka lini umeshawahi kuniona hata nimevaa nguo zako? Nataka niende kliniki na mimi nikapewe uzazi wa mpango. Wewe si utaki kubeba nani mimba ndani ya hii nyumba? Sawa. Nabeba mimi na hivi safari yangu naenda hapa kliniki. Sio utachekwa. Atakaye nicheka nani wakati naenda kliniki mke wangu? Naenda kupima mimba na mimi. Wewe mwanaume toka lini mwanaume akaenda kupima mimba? Kwani tumbo sina la kubebea mimba? Si aibu hii. Tumbo la kubebea mimba nguo sina. Zangu. Nguo sivui. Nguo zangu utavua kliniki, kavua hizo nguo uende kliniki uko umevaa nguo zako upo. Na mimi nakwambia hivi, nguo sivui na nakaenda kliniki usinisumbue na ndo naenda hivyo. Nataka mtoto, naenda kliniki na mimi nikapime mimba. Mtoto mimi nakwambia sio sasa hivi paka baada ya miaka 5. Wewe usitaki kubeba mimba. Na mimi nina mimba ya miezi 18 hapa tumboni. Mimba ya miezi 18. Mimba ya miezi 9 sasa nashangaa wewe mimi. Ndio kaa hivyo hivyo. Na mimi naondoka. Naenda kliniki. Na nikirudi nisikukute. Najua kuolewa kuacheka sijui. Eh, nakwambia na nisikukute hapo. Mtanzu upo. Naona mimi na wewe sasa tunashindwana. Mimi ndio naenda kliniki. Na nikirudi hapa sitaki nikukute. Utanikuta. Mimi najua kuolewa kuachika sijui. Sasa kama unajua kuolewa kuachika ujui basi ukae hivyo hivyo. Aye. Na mimi ndo nakwenda hivyo. Aye. Na nisikukute hapa. Wewe si unajifanya mbishi. Endelea kubisha. Angalia kwanza sije kaanguka na hivyo viatu. Siwezi kuanguka. Nishazoea. Wewe si mbishi sana. Mbishi mimi wewe? Haya. Usitaka kuvua nguo zangu. Asante. Endelea hivyo hivyo. Wewe usitaki kuzaa umbo katika hii nyumba. Basi kaa hivyo hivyo mgumba. Mgumba wewe. Nani mgumba? Mimi sio mgumba. Wewe ni mwanaume sio mgumba. Yaani kuweka mbegu tunahama. Mimi sio mgumba eh. Mgumba itakuwa wewe kwenu. Yaani bora hata ningeenda kufukia hata polini zikiota kama mahindi. Sio kuwekea papo azitai mbegu. Inabidi sana hai kliniki nenda kwa ndo naenda hivyo. Na ndo naenda. Wewe na wewe mwanamke, mwanamke mfupi, hadi mwanamke wewe mwanamke mdogo unavaa bila na wewe. Wewe si mbishi, ngoja mimi niende. Na nisikukute hapo. Mimi nisikukute hapo. Wewe mbishi sana. Weke wewe. Nenda. Na mimi ndo naenda hivyo. Narudi na ndoo zangu ndani. Yaani nisikukute hapo. Na ukuti chakula ile wewe zile kwa chakula. Nisikukute hapo. Subiri uone. Uende kwenu. Uende kwenu tusumbue watu hapo. Thank you.
hii masiara bata ya kazi. Kiantekeza masiara sana. Kwa siku utavuna mabua. Nikita ambaye itakuni. Hei. Mweana, kukakazi. Hei. Umeambiwa ungecheza hii hapa. Wananchi wanatekeleza lao viongozi wenyewe viburi. Viburi mnajifanya wajuaji wajuaji kweli kweli. Sasa unaona mimi sina akili hadi nifanye nifanye ujinga. Mimi sina muda wa kuchelewesha, sawa? Uh-huh. Mimi hapa naondoka. Kwa mwenyekiti namwambia. Ah. Mwenyekiti, tunavaa. Mbona wengine wa nyumba yako hawavai? Mbona watu wajaza kutekeleza? Huo mwezi mchanga wewe utakuwa. Mwezi mchanga. Huo mwezi mchanga. Utakuwa mwezi mchanga mwenyewe. Nakwambia, haiwezekani. Mwezi mchanga mwenyewe. Sasa ile acha kwanza nilikuja ni insurance hatu kwanza mnanipia siku. Ah. Utilizi yani sheria za nchi nyewe ndio mnayovunja yenyewe na makaidi. Mbabu wewe. Ndugu yangu kwa hii biashara naenda kwa mwenyekiti. Naenda kwa mdalilika kiasi hicho. Naenda kwa mwenye kwa mwenyekiti. Mtajua sasa. Na vinani vya nani vya nani mnafanya viongozi kumbe. Huyu jamaa haiko sawa. Wewe. Ah, sawa yule. Hapo hapo hapo. Hapo katibu nitakuharibia sasa hivi. Nitakuharibia. Naenda kwa mwenyekiti na wale wenu. Mtajua. Mtajua nitakufanya makao. Sasa kuni nepi nepi kuni ndugu yangu nepi. Sinaingia hapo. I see. Watu jana mambo ajabu sana so stili. Ah, dada Fadhila. Safi, karibu. Mambo vipi? Poa, vipi? Sawa, karibu sana. Asante. Kwende tulifuata viatu vyetu. Ah, ya, na ndo tupo hapa tunamalizia malizia. Kwa hiyo dakika 0 tu sasa hivi mtamalizia hapa mtapata vitu vyenu. Sawa. Hapana bwana, nimekuja kuchukua viatu vyetu. Nilichokuambia ondosha shaka kwa sababu hivi viatu hapa ndo kwa sadaka. Kwa hiyo mimi viatu vyako tutavipata tu. Nendeni mje kesho. Mje kuchukua viatu. Hapana, tumechoka. Sasa mmechoka. Juzi tulikuja afu ndo kasema kwamba tuje chukue viatu leo. Na leo kasema bado kidogo. Maanisha nini? Au wanatutaka fundi? Wewe fundi unatutaka nini? Jamani, yamekuwa hayo tena jamani ya Fadhila. Mimi nakuheshimu sana wewe dada yangu jamani. Nimekuvumilia sana fundi. Ah. Baba yuko wapi? Hayupo. Kenda wapi baba? Hayupo. Ato ana muda gani hayupo? Sofia mwanana. Msalimie baba. Hebu njoo. Marahaba, nimekukumbuka. Unashindana peke yako? Eh? Na chakula nani anakupikia? Na chakula nani anakupikia? Kuna mtu zaidi ya baba.
Unaishi maisha magumu kweli mjukuu wangu. Nataka moyo. Mama. Sofia. Njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Malaba, hujambo? Ehe, umeshindaje? Ehe. Sawa sawa. Wakina nani huyo? Mama na Gidi. Ah! Mama shikamo. Maraba baba. Eh, karibu sana. Asante. Eh, karibu tupo. Asante baba. Karibu sana. Mwanangu, nimemleta mkeo ni kumwombea msamaha. Nimewaletea na zawadi baba hii hapa. Hiki ni kibuyu cha kuwekea maziwa. Ah! Eh mwanangu. Asante sana. Eh, asante sana. Na kingine hiki hapa cha kuwekea maji. Njoo shika. Hiki hapa cha kuwekea maji baba. Sawa sawa. Asante sana mama. Sawa baba. Mama Sofia. Hebu njoo upeleke kwanza hivi ndani. Sawa sawa. Sofia mwanangu. Naomba uende ndani kidogo. Sawa? Jua linawaka. Sana mwanangu. Kwa kweli hapa ni nzuri. Kama alivyokuambia mwenzangu, matatizo. Lakini sio kama ile matatizo wanayosema matatizo. Matatizo. Haya ni mitihani midogo midogo tu ya kimaisha. Takiwa maisha kuishi na mke ni kazi ngumu mwanangu. Eti? Kazi ngumu sana. Takiwa uvumilivu. Yaani mama ilikuwa imefika hatua mimi na dundwa ngumi. Mimi mpaka nilikuwa mpaka mimi nilikuwa nimekonda. Pole sana baba. Afadhali sasa hivi kaacha kana kuja mdogo mdogo. Pole sana mwanangu. Naomba msameheane mwanangu. Mama hilo halina shida. Mradi umekuja. Mimi sina shida. Sina shida. Sawa baba, nashukuru kwa kunielewa. Yaani ujio wako wewe? Nimeamini kwamba malaika wenyewe wako mahali hapa. Bora mwanangu. Kwa kutambua hili. Sawa sawa mama yangu. Katika dunia hii nilikuwa nimeshawaza mimi kwenda huko kwa Madiba. Usiende huko mwanangu. Nitaka nitoke hapo kwa mguu. Paka huko kwa Madiba. Mbona jua limewaka sana hivi unatembea peku baba? Mama hapa nimeanza kufanya nani? Research. Mama nimeona viatu vyote vinaisha. Sasa hii huu mguu huu. Yaani unazeeka nao. Yaani mama hapa? Hamna tatizo kabisa. Sawa baba, nashukuru kwa kusikia. Nashukuru sana. Mama Sofia. Mama Sofia. Bembe yangu. Njoo. Mwanangu, nimekuita mwanangu. Nimesha kuombea msamaha kwa mkwe hapa. Kasha kusamehe. Mwambie. Sawa mama. Nisije nikatoka mimi hapa ukanifuata nyuma. Ndoa sio lale mama mwanangu. Mwambie. Sawa. Maana siku nyingine utakuja kunifuata mimi hapo nyuma. Hakaingizwa mwingine. Nitakuja kukuleaje mimi? Atabia kunipikia maji ukome. Umefikia kumpikia mmeo maji mwanangu? Punguza hizo dharau. Ndio utakaa vizuri na mme wako. Sawa mama. Haya mwanangu. Mimi sina tatizo. Naombeni muishi salama wanangu. Sawa mama. Mimi sina muda mrefu wa kukaa hapa. Mimi naona niwaache niende kwangu wanangu. Hamna shida. Maana huko kuku nimeziacha nimezifungia. Baba. Basi mama yangu. Mimi mwenyewe sikusindikizi. Hamna shida baba. Mke salama. Haya. Salimieni na mjukuu wangu. Haya. Haya baba. Haya. Mke wangu.
Unajua mtu wangu wewe. Isingekuwa hicho kibuyu ungekuja nacho hicho. Nakwambia hapo msamaha ilikuwa ni hamna. Na mimi nalijua. Mama nikamwambia mama acha msingi tu hapa bwana tu tufungashe. Ah, kama mmenipiga mmeniroga vile. Nene zetu bwana. Nene zetu ndani bwana. Ah. Wangu bwana. Ndugu yangu. Unavyoniona mimi hapa nikiwa na mwenzangu. Ndio. Tumekuja. Ndio. Unaona? Swala hili bwana linatuchanganya sana. So ndugu yangu mvimani. Hili jambo letu hili la haki sawa. Tumeamua kukufuata bwana. Sala kubwa labda kubwa sana nalo umizeni nyinyi kichwa. Ni lipi la? Katibu sikiliza nikwambie kitu. Unajua mambo mengi ambayo andofanyia wake zetu nyumbani sio mazuri. Sawa? Nasikia nyinyi mmekaa kwenye kikao mnasema kwamba 50 kwa 50. Hiyo 50 kwa 50 imekuwa 200 kwa 200. Haki zinakuwa sisi kwetu atopati haki mpaka nyumba tunakosa. Let kama mngetokea. Basi wala msingekuwa watu wenye wasiwasi. Katibu, sisi ni watu wakubwa sana katika kijiji hiki. Ndio. Sisi tupaswa kukaa kwenye vile vikao. Tambua vile vikao vile. Ile vikao vya wanawake. Sasa hapo mnaharibu. Mnavyozungumza hivyo mnaharibu. Shone, kwa sababu pale wamekuja wanaume wengi na maana hao pia ni wanawake. Hiyo sio akili. Hiyo sio akili kabisa. Takushaurieni ni kwamba mngehudhuria kwenye kikao, mkatambua kwamba ni kitu gani ambacho kinachozungumzwa. Nyinyi mmefanya makosa sana kuwapiga wake zenu, hatimaye kuwarudisha majumbani. Unajua katibu? Sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa msala huo. Sasa katibu naomba utetee. Ndio kazini hapa mume wangu. Umeaga unaenda kazini, kumbe umekuja hapa kijiweni. Unajua wewe mke wangu unapenda kuongea. Niko na katibu, niko na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Hata kama mume wangu umeaga toka asubuhi ndo saizi jua ndo hilo linachwea mume. Wewe endelea. Katibu kweli? Ni kweli. Ni kwamba mnachotakiwa nyinyi vivyo mwezo kuwasikiliza hao wanadada. Na wao kwani wana haki zao za msingi. Wanazotakiwa kwamba waweze kuzifahamu kutoka kwenu. Sasa nyinyi mnafanya vitendo gani? Sasa katibu, hiyo haki ndio ya kufuatana mpaka huku tulipo sisi. Hiyo ni haki. Kwa nini wanashindwa kukaa nyumbani? Tofauti na hiyo katibu. Mimi leo hii naambiwa niende shamba. Kweli? Jibu swali. Inabidi hili swala tuweze kukaa pamoja na mwenyekiti ili tuweze kulipatia mwafaka. Pasipokuwa na hivyo tutakuwa ni watu ambao wenye kujibizana tupasipokuwa na maana aina yoyote. Lakini nyinyi mtakuwa mwe waelewa. Au mnavyofanyia sivyo kabisa. Kwani kwa tibu? Wewe mimi nikuulize swali. Hiyo 50 kwa 50 ina maana gani? Tena swali lako zuri sana. 50 kwa 50 inamaanisha kwamba yani wewe ukamheshimu mwanamke wako na mwanamke wako akakuheshimu wewe, ushaona? Ili mradi kwamba heshima itakapokuwa imetawala ndani ya nyumba, basi pale 50 kwa 50 nakopo imetimia. Kama ndio hivyo? Ndio hivyo. Yani naomba ni vizuri leo kawaelimisha kuhusu hiyo 50 kwa 50. Kwa sababu hiyo 50 wameichukulia tofauti. Nafikia mpaka mume wangu mimi alinifukuza. Hela matumizi ndani haleti. Chanzo iko ni hiyo 50 kwa 50. Na hizo alichukulia vibaya, naomba tu waelekeze. Na ndio nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza. Kwa sababu unajua hawa kutokuja kwao kwenye kikao na ndio maana haya yote hawayafahamu. Naambia kwamba tuweze kukutana na mwenyekiti pamoja ili tuweze kuzungumza pamoja na hawa mabinti. Mimi bwana katibu nilikuwa sijui maana ya 50 kwa 50. Sasa ndo uelewe. Kama ningekuwa najua maana ya 50 kwa 50 nisingekuwa namfanyia vitimbu ya mke wangu. Kumbe maana ya 50 kwa 50. Mimi nasema hivi katibu. Mimi nakiri kabisa. Ndio. Nimeelewa ni kwa nafanya ujinga. Ndio. Huyu ni mke wangu na nafahamu kwamba hiyo ulichokisema mwenyekiti uko sahihi. Ndio. Mimi mke wangu nakuomba nisamehe. Sawa sawa. Na kumbe ni samehe mke wangu. Hayo ndo maneno. Sitarudia tena. Nimefanya dhambi sana. Samani niko chini yako. Niko chini yako mke wangu. Mke wangu nakuomba. Na nyenyekea mimi. Muombeeni msamaha. Mimi mfalme. Nakuomba. Nakuomba ni samehe kwa dhati mke wangu. Umenisamehe. Ni usamehe kwa sababu nitangua makosa. Kwa hiyo na mimi nikae ni muombe msamaha. Ombeni msamaha. Huu ni mke wako. Huu ni basi. Kwa sababu nilikuwa sijui nini maana ya 50 kwa 50. Na kuhakikishia kwamba nitakupenda, nitakulavu mie. Sitakutenga tena. Ila uache kuvaa nguo zangu. Nguo zako sivai tena mke wangu kwa sababu nilikuwa sijui maana ya 50 kwa 50. Naomba uni nani?
Katibu. Ah, nishakusamee mume wangu. Sawa sawa. Hivi ndivyo ninavyotakiwa. Si mke wangu mimi naomba tuondoke katibu. Sawa sawa. Mimi nimekuelewa sana. Kuanzia leo nitamtunza mke wangu. Kuanzia leo nitamtunza mke wangu. Sana. Ah, mshikishi.